Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Nataka kuamini ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwa kila mmoja wetu pale nyumbani na katika shughuli na kazi zote ambazo tuko nazo wakati kama huu. Kama mnavyojua, tumekuwa tukijaribu sana kuwafikia kwa neno la Mungu kupitia Facebook na pia wakati mwingine kuwatumia video katika WhatsApp, na tunashukuru ya kwamba ingawa pengine hatujafikia mahali inahitajika, lakini angalau watu wamekuwa wakifikiwa na ujumbe. Mungu awabariki sana. Mimi ni kutoa shukrani kwenu. Kama mnavyojua, tumekuwa na changamoto ya network, na nilikuwa pia nimewaarifu kwamba niko na changamoto ya simu. Na ninapozungumza siku ya leo, nataka niwahakikishie kwamba simu ninayo nzuri, na pia niko na network nzuri, nimepata fiber network ambayo inanisaidia. Mimi ni kuwashukuru sana kila mmoja ambaye amehusika kwa njia moja ama nyingine, wale wametuma fedha zao, wale ambao walishughulika kwenda town kuangalia na kumobilize watu wengine ili kazi ipate kufanyika. Mungu awabariki na watende mema. Ningependa kuwasomea kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 10. Paul naye aliweza kufurahi sana kwa sababu kanisa walimkumbuka katika kazi ambayo alikuwa akifanya. Na akasema, I rejoice greatly in the Lord that at last you have renewed your concern for me. Indeed, you have been concerned, but you had no opportunity to show it. Hiyo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paul, ya kwamba anafurahia, anamtukuza Mungu, anafurahia sana katika Bwana kwa sababu kanisa la Mungu waliweza kuonyesha that concern, kwa sababu waliona kwamba huyu mtumishi ili apate kuendelea na kazi ya Mungu anahitaji maombi, na sio tu maombi, pia alihitaji support ya kanisa la Mungu. Na kwa hivyo alikuwa akishukuru kanisa sana kwa sababu ya vile walikuwa baraka kwake, wakahakikisha kwamba Paul hajapungukiwa na chochote katika hali ya kueneza injili. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Na Paul kama vile anasema ni kwamba kanisa hili walikuwa na that concern, walitaka sana kumhudumia Paul lakini hawakuwa na nafasi. Na ninaamini ya kwamba hata na sisi members wa AIC Rurent pengine ni nafasi haikuwa imepatikana. Lakini nafasi hii ilipopatikana ya kwamba simu inahitajika, wifi inahitajika, watu wakajitolea na wakafanya kazi, na leo hii tunashukuru Mungu ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Mstari mwingine ambao ningependa kuwasomea, ningesoma mengi lakini pengine nafasi haitutoshi. Paul akasema katika mstari wa 19, and my God will meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Baada ya baraka zote ambazo kanisa walikumbuka Paul na kusimama naye kwa hali na mali, Paul akawabariki. Na mimi ningependa kuwabariki kanisa lote kwa jumla. Wale waliomba, pengine hukuwa na chochote lakini ukaomba, Mungu alisikia maombi yako. Wale walikuwa na chochote wakatuma, wale walifanya mpango, wakafanya mpango huo, na leo hii ile kitu ambayo ilikuwa inahitajika ili kazi ya Mungu iendelee imepatikana. Na mimi nataka kusema kwamba and my God, Mungu wangu, atakutana na mahitaji yenu kulingana na utajiri wake katika Kristo Yesu. Wacha Mungu akutane na mahitaji yako. Kwa chochote ambacho ulitoa, Mungu akutane na mahitaji yako. Ni ombi langu kwamba Mungu atazidi kupanua mipaka yako, na hatutachoka katika hali ya kutenda mema, tutaona ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Kanisa la Mungu, pokeeni shukrani zangu. Singependa kutaja mtu, lakini Mungu anakujua kwa ile ambayo ulifanya, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, ile ambayo ulifanya kwa moyo wote Mungu aliona, na Mungu atakujazia na Mungu atakubariki. Tuko pamoja na nyinyi, tutazidi kuwaletea injili ya Yesu Kristo, tutazidi kuwaletea nyimbo,
tutazidi kuwaombea na Mungu atazidi kutenda mema. Mungu awabariki sana.